Hello, hello, bakunzi ba Elik Burundi TV. Mwese ndabaramukije mwese mu muherereye. Uri mu ntara zose z'igihugu uri mu Burundi uri hanze igihugu mwese ndabaramukije. Imbere kamenje tibuditi bidenganya masimba from city from south ya ntare mu manuko. Ati rero narababwiye yuko ntigera nduha, sinigera ndambigwa n'umunsi numwe kandi sindambigwa jewe, sinduha kandi sinigirisha kugira nkuri kosa. Rero ati bimeze gute? Numusi nje kuraba abantu batandukanye abantu bamwe muza kuwamenya ariko imbere byose nungaye ndakwibusa ko ari byiza gukanda subscribe ukore share comment kugira ngo ibiganiro byose bica kuri Elik Burundi TV ukomeze kubikurikirana. Inyuma kamera ni Adam Juma Jukes waunda kuzana ama image ameze neza atigera ntasi numusi waremwe n'Imana numusi numwe resha nakubwira ni wo nkurikira ngiye kuraba team Magonde ariko ishitse ngaha ku muyange. Je suis circo ntazi ahantu neza neza baba ariko arazwi cyane Magonde naho bari je numvise ati bari mu bintu yitwa gutarika ibyuma mu mazo yazo akora abodgard yazo akora abasecurity nubaze ko maze gukora ibintu byinshi bamwe bakora ubuzano batandukanye ngiye kuyaga nabo ngiye kubarondera mugabo numvise ko iri bara barandimo ariryo barimo n'icyo nagusabye nkurikirana Adam Jum Jukes usiniangushe. Mimi hapa lazima niwapate, lazima niwapate, lazima niwapate riko leo. Lazima niwapate niongee nao, niongee nao mawili, matatu. Naona watu pale tumekutana nao wakasema fresh. Mze nakubaze gato. Ningo nakubaze. Nataka niulize mtu, nimuulize tusikize anatuambiaje. Nimore. Baravuga ku muyange kwa bavuga Kiswahili cyane soko. Yego. Naona haturi hitwa gute. Aha ni ku muyange mu Kigwati. Mu Kigwati. Okumtipe twa Magonde uramunze. Magonde. Magonde jam sekirite. Bagunda kudengana njia timu yao batari kivyuma. Ndamuona. Uramubona? Ndamuona. Bunumbi sengwa bangaha muri aka gace. Ah, ujya mu tipe sinzi hano bibahereye ndarangiza. Ndazenga no mu tipe twa temo. Ndabazi baje bose ndabazi ba tipe mugabo sinzi mwanga atubera makarenga. Ano mwa bice mugabo sinzi nza bakoka. Muzinza bako. Eh, akura koze cyane rero mutamba. Mubahwe cyane. Jenge kubarondera numvise mugabo ndazi. Ndazi neza nza sita ngo ndababaze. Ngo ndababaze. Kunda baze gute? Sawa. Wewe usanzwe witwa nde? Delicia. Ah, wena witwa nde? Vivian. Inde? Vivian. Vivian. Ah, none Vivian. Magonde amuzi. Magonde. Akora kuri studio. Kuri studio ida mbogare nyine umuntu. Ndamuzi. Aba he? Aba harya haruguru ya Salama. None ahantu naho bakunda gutarikira ivyuma ni he? Aho batarikira ivyuma. Anu bita kubatimo. Nihe kubatimo na. Kubatimo aho. Ni muri inzu. Ewa ya wabu mpenze. Murakoze ariko. Murakoze. Murabanyeshuri. Nabanyeshuri barampenze reka. Ndabona jenda bandanya ndazunguruka. Oya bro vipi? Upo sawa? Njoo nikuulize kidogo bro. Nikuwa taka nikuulize kwa una Magonde ni wapi? Mwanangu kwa Magonde rero. Ndazi sa Magonde rakazi maana rakazi. Ni mambo nkakwere. Genda gusavye wewe hanyereke. Nende bavuga ko akaze ni kibazo. Winyereka hane gende yinjirira je banyitwa Simba Intare. Barakaze ma. Aba gende Intare. Ibyuma. Gende Intare we ntwara nimba. Tugenda kwereke. Tugende. Ugafana umba cameraman. Je ntabwoba ico niyemeje makanda gishike. Magonde uramutse. Genda muzi Magonde. Tugende. We ducomoke. Ni gahanyere bavuze baje bakoko. Le cameraman tugakubitwa rero. Nga rero ibikurikira sinzi. Ibikurikira sinzi turadudura. Makabaze kutwugururira turadodora makabaze kutwugururira turadodora makabaze kutwugurura rero none wavuze Magonde meze gute mane Magonde rakaze anaje namutinya sahana none wewe urashaka gutinya umwana w'umuntu marango hari umuntu wo gutinya n'utari gutinya aho barahaje eh bro salama fresh mze baba naona konki sana. Unyama mwingi sana naona ushatisha kinyama ni marango unyama mwingi kinoma. Oya, furu nyeto kudarari. Bana bro, mimi nimekuja kumcheki Magonde hapa. Naona lakini mpo kwenye tizi. Magonde hayupo mwanangu. Ah bro, Magonde yupo. Mimi nimeambiwa kwa Magonde yupo. Sikiliza, Magonde hayupo, usinibishie sawa. Mimi nimeambiwa kwa Magonde yupo. Sasa nimeambiwa sikubali ya kuambiwa bali kubali nitakayoyaona. Magonde hayupo. Wewe vipi? Ya bro, mimi nahitaji mimi na mazungumzo na Magonde lakini. Oya, igeti ya mtu. Igeti ya mtu vile vile usifoji sawa. Nakwambiaje Magonde hayupo? Lakini mimi nimeambiwa kwamba Magonde yuko hapa. Yes, we case. Na mimi Magonde. Unaweza mkaingia tukajadili ndani. Fresh cameraman. Magonde hayupo. Cameraman. Maana cameraman. Ni kuinjira ngaa. So poa najua kiongozi wangu, najua sana. Sio poa kabisa. Eh bana, mimi ndo nishatimba hapa. Nishatimba sana namuona. Hiyo. Unaenda wapi wewe huko? Unyama mwingi sana. Unaona bwana?
Unyama mwingi bro, vipi sasa? Kama kaa. Naona umetisha. Oa kinyamwezi. Umetisha sana bro. Kaa vile hamu mwanangu. Naona upo kwenye tizi kidogo. Mimi nakula zangu. Kidogo tusogee hapa kidogo. Mimi naona vyuma vingi sana, vyuma vingi sana. Yeah bro. Mimi ila samahani sana. Bila samahani. Nimefika hapa nikuja kumcheki Magonde ila sijamuona. Mwalimu bwana. Sasa mimi nilikuwa napenda kufahamu kitu kimoja kutokea kwenu. Ma security mnakubalika sehemu nyingi tofauti tofauti. Hata nje ya nchi. Ya ila kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kukifahamu. Yeah. Nyinyi ni ma security. Waga mnalipwa pesa ngapi ili muende kwenye shughuli fulani? Pesa bwana, naweza nikasema kwamba pesa inajua vizuri Master Jim. Ndiyo. Ule pale unasema kama si Magonde. Ule pale Master Jim ana majina mengi, ule pale Daza, yani kila kitu yumo umeona. Kwa ule pale ndo atajua kila kitu mda mwingine, maana sometimes huwa ananipigia simu. Wa mwanangu we. Eh bwana, ibuka maeneo. Ibuka kudada. Kuna shughuli pale. Oh, tunaenda tunakiwasha kule. Unatimba pale. Eh, kwa kama ni mshahara tunapewa baada ya mwezi au kama ni mshahara tunapewa kwa muda huo. Fresh umeona. Yeah. Ila kuna kitu kingine ambacho nilikuwa napenda tukifahamu. Yeah, nyie ni ma bodyguard, ma security, mnatimba sehemu nyingi tofauti tofauti. Alafu mnakutana wenzenu ambao na wewe ni mbavu. Mbavu kweli. Yeah. Hivi hujawahi kufika kwenye stage fulani ukakutana na mtu afu ukakutia uoga? Kamwe, kamwe, haito kaitokee. Okay, tunajua Bujumbura kuna mabodyguard wengi. Tunamjua Anaconda, tunamjua huyu mwenza huyu. Hapo ulipo, Anaconda juzi kati amenipigia simu. Na sijui kama amepataje namba yangu. Sema mwanangu we. Wewe ndio unatuachuga boy. Nikasema ndio hujakosea, unaona. Nikasema mwanangu we, kama namna gani vipi? Jumapili ijayo tufanyaje hiyo ambayo ya jana hiyo? Uibuke Bujumbura. Uibuke, nikasema da. Baridi usiwaze mwanangu. Sasa hiyo jana Master Jim sijamuona. Na ule pale ndo anatoa ruhusa kabisa. Maana siwezi ngaenda nikaenda hivyo hivyo na wakati yeye ndo anatoa ruhusa. Kwa hapo sasa hivi bado najadili naye na muomba ruhusa. Na ule pale anaga noma, anaga kwele. Okay, swali lingine ambalo nilikuwa napenda nikupige hapo ili tuzidi kupata vitu vizuri. Pale tupo kwenye television, tupo tunatazama na watu wengi sana. Nahitaji wajue timu yenu ili waipate vizuri kwenye stage au wapate kwenye shughuli fulani. Uwaga nyie, kama nyie mnaenda mpo wangapi? Tunakuwa wanne. Lakini hapo kwenye tizi na kuona wewe bro na mwenzako pale, kuna kwamba wengine wameenda kupigia marumonge, midamida ambayo imepita kwa rumonge kwa zile za umeme umeona. Sasa mimi naona nimeona sio kesi, mimi nimetoka kwenye shughuli zangu, nilikuwa na blaza, nilikuwa na masajimu, akasema mwanangu tule zetu, nikasema baridi. Sasa nyewe kufika hapo nimekuta kidogo ametoka umeona, akaniacha hapa. Kwa hivyo msiraha. Okay. Kwa hizi kazi za kunyanyua vyuma, kuna watu wanasema mshipa inaniwasha. Bwana, naona unaona baba? Mkono huu bwana, mbavu ukisikia mbavu. Oya, ni kwamba hii mchumba hawezi maana. Hawezi? Hawezi kabisa. Kabisa. Oya, hii haiwigi kudadeki nigusa unyambe. Oya. Babu wewe, baba. Unyama sana. Okay. Kuna swali lingine pale, siwezi kutoka hapa bila kupiga ili watu wajue vizuri. Bro, wewe ulianza lini kunyanyua gym, bro? Mimi hapa jaribu kutabiri, japokuwa umeniuliza hii swali kwako kabla kwa kunisurprise umeona. Jaribu kutabiri itakuwa inaelekea miaka 9. Miaka 9. Huyu hapo inaelekea 10. Bado kuna watu wanasema kwamba mtu anayenyoa vyuma hawezi kudumu miaka mirefu kwa sababu gym yenyewe inakuwa inachosha. Ni kwamba amini kwamba unadumu kutokana na nini? Cha kwanza unajistiri kwa mambo ya msosi. Wengine sometimes wanatoka gym, wanafika wanashushia maji nyumbani. Umeona? Unasubiri ule udongo wa saa 6, ule ugali wa saa 6 umeona? Amini kwamba nilienda kupima hospitali, wanakuambia mwanangu wewe una ugonjwa wa tokura. Tapia mlo hiyo. Kwa mimi hapa najistiri. Okay bro, kuna Anaconda tunamjua na Bunduki. Hivi katika wale wawili wewe unayemogopa zaidi ni nani pale bro? Hakuna anayemogopa kati yao. Wote ni. Bali naweza kusemaje? Huyu hapa na percent hii ana percent hizi. Ila anayemkubali zaidi kidogo ni Anaconda. Bunduki naye mbona anapenda kusema kwamba yeye ndio wa kwanza bro? Yule pale mdogo wetu. Mdogo wako? Mimi kwamba. Mdogo wako. Kijimu. Yeah, yeah. Mazoezi. Yule pale kabisa yani mdogo wetu, sema nini, tarabu nyingi tu. Bunduki ana uwezo wa kuchukua pikipiki mbili anakamatisha. Mimi nachukua tipwa kabisa na kanazo hivi. Unasemaje? Mimi nachukua tipwa kabisa na kanazo. Siongee pikipiki. Pikipiki enzi hizo na miaka 3 jimu, sasa hivi na miaka 9 mzee. Ina maana wewe amini kwamba baba okay, kuna Anaconda mwenyewe anafuata nyaya zangu mimi. Anaconda wewe. Mimi kwamba. Anaconda. Mimi baba. Sema kuna percenti fulani namtolea sana. Unamrespect. Maana yeye kidogo mmoja wapo na yeye alinielekeza kijimu. Na ndio maana nikwambia na promise yake Jumapili ijayo nimesubiri ruhusa wa nani? Wa Master Jim. Yeah. Okay, kuna dogo mmoja aliwahi kuwatukana, kuwapiga vijembe. Hapo ulipo baba. Hapo ulipo. kuna panya road fani umeona juzi kati mtandaoni kama vile na sijakajua vizuri yako kadogo. Kuna dogo fani linkira namna aliongea maneno machafu.
Na asante sana kwa kunikumbusha. Asante sana. Maana wadogo bana kamchafua sana yani brother wangu ambaye ndo Mr. Jim. Master Jim Magonde. Mm. Na wadogo amekaza sana utarabu nyingi na wakati level yake Master Jim wangu mimi brother. Mm. Na level ya ule dogo havilingani hata kidogo na yani, yani mtoto mdogo sana. Ya, yeah, mimi mwenyewe hapa, mimi mwenyewe yani mwanafunzi wa Master Jim wangu mm. aliyemtukana yeye. Mm. Yoni ule dogo aniwezi. Hakuwezi. Oh, afu namtaka kudaradeki. Anatembea naye kabisa kwenye wareti. Yeah. Anaweza kumpiga kumfinyia kutembea naye kwenye wareti. Kama marage kama wengine. Na namtaka kweli. Monster, unasikia kabisa namtaka kweli? Unamtaka kweli. Namtaka kweli. Maana ule dogo yani bodo, yani ule dogo dogo kweli. Lakini anazungumza maneno ya kashifu sana bro. Amen. Yaani ametamka maneno machafu sana. Amekurupuka, yani amejichomoa sana umeona. Ameyakanyaga kiufupi. Kwao akaa anajua kwamba Master Jim wangu Magonde aliyemtukana hawatokuwa lingana siku moja. Ila nakuomba utupe sifa mbili za Jim. Ya, sifa mbili za Jim bana. Mm. Sifa zipo nyingi sana ila msemo wako ninakupa sifa hizo mbili. Mbili. Sifa ya kwanza Jim unakaa vizuri, hukai kilele mama. Mimi unakuwa fit. Oh, amini kwamba manangu. Mm. Kama hapa nikikupiga ngumi mpaka unakunywa. Hapa usijaribie kwangu bana. Usijaribie kwangu. Sio hapa tutaona bure. Vile vile ya kunyanganywa mademu. Hakuna. Sisi hawi kunyanganywa demu. Kwa nini bro? Sasa Zimbabwe kwanza unachukuliaje mimi? Unachukuliaje sana? Hakuna, hakuna kabisa. Kama utakanyaga? Ah bwana, sio mimi, labda mwingine. Utakanyaga? Ah labda mwingine bro. Sasa sifa zingine zipo ila umeniuliza mbili. Mbili tu. Kwa nini nitakujibu? Lakini hapa ningemuona Master Jim. Labda nikiangalia kama amekuja. Basi shtua basi. Acha nimcheki nione kama atakuwa amekuja lakini najua hata uchukua vizuri maana umemsurprise. Ya ndio lakini sio kazi zetu bwana tutakulaje sio kazi zetu eh kabisa damu moja. Ya ila wakapolale yani huyo Magonde aliyetukanwa huyo hapa kabisa yani ule dogo hao tukawalingana siku moja. Hata kidogo. Amna sema mimi namtaka. Kama yeye andishi wa habari. Una kiu. Amini kwamba. Ule dogo na njaa yake kabisa. Ule dogo. Unaua. Yake kabisa afu namuua. Ule dogo ninatembea naye wareti. Ule pale niko naye hapa kabisa. Sema ya ule dogo maharage tu no. Na natamani yani kuonana naye kabisa kijimu tuone je aliongea na vitendo vinaendana? Anaweza. Sasa kama mtakuwa mna uwezo wa kumpata ule dogo, mfanye hivyo. Nitamshtua. Mimi nitamwambia. Na hilo hapo mimi nalikubali nitawaleta. Na ule dogo sikiliza. Si ukaongea kwamba wewe si tuna jimu mbili. Oh hizi jimu manangu unaweza kujua idadi za jimu. Hizo ni nyingi bwana. Alafu kuna yule pale nimelicheki pale. Zingine tunazilalia kama vile mto. Eh hii hapa ishakuwa kilevi tayari msema. Ah dogo alisema kwamba anajua taekwondo si anajua jimu za nini. Tu. Hana juu chochote tofauti na chike. Na umbambamba. Chike kabisa. Umbambamba tu. Yule ni chike. Oh amini kwamba ule dogo mchumba kweli. Ah. Ule dogo? Mamake ule dogo mchumba kabisa. Ule dogo anamchukua kama hivi. Unamia. Oh amini kwamba ule dogo niko naye kabisa kama vile wale tu natembea nayo hapa kudada deki. Sema nini? Tokoe muda tumcheki. Yeah, mcheki. Master Jim mwenyewe. Mimi namsubiri hapa na hapa tunamsubiri Magonde. Wanaenda kumuita babu. Wanaenda kumuita Magonde. Acha nimcheki yule kama amekuja. Poa bwana. Mimi nakusubiri. Eba ini TV yacu dukunda cyane. A rero eh abatipe ntibavuga kirundi bavuga igiswahili are ndiye Magonde na waze. Nchwe na gusavye unhulikirane. Unhulikirane mwanya kumwanya. Ariko jendi kumuona. Magonde asanu uje lero. Icho nda gusavare. Nimu traka na subscribe. Kanda subscribe uchulindi umuriro lero. Ahani wakubira tumuriro. Kanda subscribe uchutekereza ulindiri umuriro. Mr. Magonde araje. Jendi kwa namuona. Nikwa namuona. Kwa metulia zaki. Najua. Ila kusha kuwaachi. Naona bwana yuko vizuri bwana. Uyu hapa. Naona yuko vizuri. Amini kwamba huyu hapa ni yupo fiti bwana. Jimu wangu kabisa afu namkubali sana. Bwana bro fresh. Inakwaje? Bwana sorry sana. Leo tumevamia kijiwe hapa ila samahani sana. Kwa ndio umeleta hawa au? Hapana mimi nimeomba. Ila nikaona damu yetu fresh nini? Ya kwao alikuwa ameniomba kidogo muonane. Kwa nini nani amewaita hapo? Ya bro mimi nimekuja hapa. Nimekuja nikaomba kipindi kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa nataka tu. Nani amewaita hapa? Ah mimi nimejileta. Aje na hapo. Mimi nimejileta nimekuja kuomba. Kwani ulimenipigia simu kanauliza kama niko nyumbani? Mimi sijakupigia simu ila nimejua nimeambiwa hapa na hapo. Ningerudi. Mimi ningerudi. Ila nilikuwa najua kama uko hapa. Basi mimi sipo mwanangu. Ah bro kidogo lakini. Mimi sipo. Nipe audience dakika 3 tu bro.
Ungenipigia simu kani. Amasi mimi nakuomba dakika 3, nakuomba dakika 3 tu bro. Yeye mbona mko hivyo wanangu? Mimi nakuomba dakika 3. Mimi nakuomba dakika 3 tu. Dakika 3 nyingi bro. Sio fresh. Ah, dakika 3 nyingi. Ninakuoje? Eh, mjenzi nitashakubaza. Eh, mjenzi nga aye kazi kani musanzo mukora. Sinzi kuswa giswa cha kirundi. Sine warundi wanangu. Eh, leo ndashakubaza. Aye ukuri gym nakazi musanzo mukora. Murahitsinze muri vyinshi. Ariko icyo nifuza kumenya kuri wewe. Eh, niko nashaka kumenya Magonde itimu yawe isanzwe hagaze gute? Ndio mbaza kutima isika itimu nje kazine fresh. Ndio ni bantu babora nga. Mimi niko na busi busi kidogo tunayimba harano na simbe gatoyi. Urumva? Itimu yanje isanzwe hagaze neza. Okay. Magonde nifuza kumenya ikindi kintu. Magonde numunsi twarumvise ko muhamaga muri Bantu Boy, mugende kuba ba security muri Bantu Boy. Iyo ni message nsa niyo numvise. Nanje kwenyuza yuko vyo bari vyo canke yo bari amajambo bafuye kuvuga. Ariko nabonye ni posting umuntu akora muri Bantu Boy nyene. Da. Kai bwo mwe ba journalist n'abana babwiye mese mwe muzi kwitwa rakeya. None birusaku muza abantu. Kandi mwe mugomba gutenya abantu. Oya mugani nkuru twumvise kandi umuntu ari posting ari umuntu w'imbere nyene muri Bantu Boy. Ibyo gusa. Urese Bantu Boy gusa petro ni abantu benshi man. Tito ni abantu benshi. Benshi cyane. Telefone wanye sinza hani nka kwereka. Tito ni abantu benshi cyane. Kubera ko bombe yambe gituma kurondera nuko baza kazi cyo ukoye. Ukora ugashobora. Kurumva. Bakaba bakozi ukuntu byitwaramo. Iyo niyo mpamvu bose bobeshi twe Bantu Boy kwa turondera. Okay, none ikontra ni na Bantu Boy zo sinyo ari bwo gatanga kwa bona hari ya Bujumbura muri mujana na bae na Big Fizzo na bani na bandi na bado ega a Big Fizzo tu na bado muzo ibona muzanzwe ibintu muri process muzo ibona muzo ibona twebwe ntivugisha majambo niko kwa guse. Okay, Magonde bavutse ikintu kimwe na bajije mu jama wabwira ati ngurumba twebwe amafaranga duhembwa ngo azima Mr Magonde eh Master Jim nisha kumenya ni Magonde umwe ngamu wa podcast ba bahembwa ngaya. Urabye ikintu bangana wo kibaza ko birirwe mimbadi cyende bagaburira eko urumva abandi batunze ndabatunze nka brother wanje ndumva na young brother ndabatunze fresh ibyo guhemba navyo cyende bahemba no bantu bahemba bameze ko ndabaje mu kubahemba sinjye yumva ngo ndabahaya ndabwira ushaka ngahe ugatukubitaye ndaniguni aho nasuka ngaho akayohora imyanzu ntabyo guhembana turayora ni kuyora ayo anambwira ati gihe turabishaka. Okay, Magonde project ufise ni hey bro a project no muraka kazi ikintu wifuza gushika ko muri vision y'imbere butwebe ikintu cha gushika ko kinini iya butwebe ubwa mbere na mbere ubu kugeza amasaha tuvugana twebwe tumaze kubonekwa n'abantu benshi cyane gose baha mu gihugu hanze y'igihugu akurumva rero twebwe intego twihaye nuko myaka mu misiri imbere mutazo tubona ngaha mu gihugu so ubwo rezo twebwe mu gihugu oya tuzokora kazi ka international unaija kure tubone mu Nigeria hapo karibu hapo ndani USA mandishi matatu bila visa tutaingia. Okay, Magonde reka tubone ngamagara kurangiza ikiganiro ko tutararangiza nashakubwira akajambo kamwe bafana bawe bumvise ngene watukwa bumvise ngene wavuzwa amajambo akajambo kamwe babwira bari kutura muri kano kanya natukwa nuko nani barakana ndumwe yavuze ngo nakana ariko numuntu yigeze kuvuga ukuntu bitandukanye arakuvuga ukundi kuntu ewe yavyakiriye gute cewe umuntu ntutse na onzi kandi wetse wo yantutse iyi ona igiti cy'umwembe kiri vide nk'icyo hari umuntu agiteri buye oya ni mugabo kiri kimyembe bateye amabuye kugira bamanure imyembe iyo ni imyembe rero gutukwa gutukwa abo gutukwa nicyo kintu tuba dukeneye kugira mubone ko muri hino mugaje abandokana nabonzi. Eh, habwo umuntu azonuka azozo ndo ndasanga imuhira ati Magonde meze kuno uko gende yari koresha kazi. Magonde, reka tubere ngo barangize kandi King Master Jim. Jim wanje niyo ngaho. Eh, iyo ni je. Ah bro, iyo ni gatoyi ngaho, mugatse tugufata insere. Reka tubere ngo barangize gano, nari kumwe na Mr Magonde, nari kumwe na brother wanje ngaho, ah ndashimye ku Tuga boy. Ndashimye ku banyakiye, ndaryohewe, ndanezerewe. Icyo nagusavye ni comment ngaho munsi. Kandi mwongera kubibuka bafite ama contrat yeje ni muzohura n'urubanza mutume ko Team Magonde baze bakorera kazi hama murakoze cyane imbere kamwe Simba from City behind the camera say Adam Juma Jukes ati ciao.